Hello people, mambo vipi? Leo tupo tena hapa, mimi naitwa Moko, Moko Genius. Leo nipo tena kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuendelea na session zetu. Na leo nitaka nionyeshe instrument ya Mario, wimbo unaitwa Unanikosha, ambao nimeproduce mimi, Moko Genius. Na leo nitaka nionyeshe tutorial ya instrument yake, vitu nilivyotumia, jinsi ambavyo beats nilipiga, software nilopigia beat na vitu kama hizo. Yani japokuwa kwa uchache, lakini tupate history ya muziki, jinsi ambavyo ulikuwa na ilikuwaje mpaka nikatengeneza beat na Unanikosha. Kwa ufupi ni kwamba tulikuwa tume meet na Mario mwenyewe kwa ajili ya kufanya instrument. Tulikuwa tuna idea tufanye, kwa hiyo tukakutana tuka create kwa pamoja. Kwa hiyo nakumbuka kitu cha kwanza kabisa kupiga, tulikuwa tumepiga kick na hat. Kwa hiyo ilianza kick. Kio wimbo ilipigwa hivi. Kitu ya kawaida. Lakini baada ya hapo tukapiga hi-hat ambayo yenyewe zilikuwa zinaongozana na kick. Bati napishana sehemu moja tu. Tukapata snare ambayo ina sound kama rim shot kwa wakati huo huo. Ina kama snare, ina kama rim. Tukaelekea na snare ngumu ambayo inaweza ikajaza kidogo ili snare is sound kama snare kidogo ina power. Nikaibebeshia snare tena nyingine ya tatu. Yeah. Snare zikawa ziko tatu zikalia hivyo. Nikaibebeshia tena snare ya nne. Lakini nikaishia pia ikawa iko chini sana. Lakini pia nikaipa kama snap. Na kama snap, kama unaweza kusikia snap. Yeah. Kwa kasa. Nikaweka tena hat nyingine ambazo nikazipani. Nasikia snap inalia huku, lakini hat inalia huku. Okay. Nikapiga tom. Nika twist ile kama tumba, ina maana ile kama tumba na imepani inalia left. Yeah. Hapo ni tumba kabisa yenyewe. So vitu ambavyo vilipigwa kwenye upande wa groove hapo ndio imeshaisha tayari, maana tena groove imelia hivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haina vitu vingine ambavyo viliongezewa, hakuna tena addition yoyote kwenye groove. Kwa groove ikawa imeishia hapo. Kwa groove yetu ya mwanzo ya muziki imepigwa tu hivyo. Unaweza kusikia groove. Yeah. So baada ya hapo kaenda kwenye string kama kawaida, nikapiga string ambazo kama parts zimejaza muziki zina. Hiyo ilikuwa ni hive. Hiyo kwenye hive. Yeah. That's why ni hive. Nikaja nikai clone, nikaipigia tena kwenye expander 2. Unaweza kusikia. Kwa ukizibabanisha
lakini kaipigia kwenye Poison. Poison tunajua ni plug ambayo ipogo tu kwenye Fuelo na watu wengi waga hawaitumii sana, lakini mimi napenda sana kutumia pia vitu vya kwenye software. Kwa hiyo ni ya Poison. Nimepigia Poison. Lakini pia ikasaidiwa na expander. Kwa kitu ambacho kimesikia kwenye muziki mwanzo mpaka mwisho pia iko pia hiyo huo muziki umesikia mwanzo mpaka mwisho. Ambao tukimchanganya na groove tunapata pia tuko na mute ambayo imesikika kama ndio rhythm ya muziki mzima. Ya yeah. Inaonekana kama wave kwa sababu nilipiga kwenye contact, lakini nilibounce kutokana na kupunguza ile mashine kuwa ina overload, kupunguza ile overloading, labda mashine kuwa kama ina stack na vitu kama hizo. Kwa mara nyingi nikipiga vitu nikiona kama project imekuwa inazidiwa kutokana na ukubwa wa plugins ambazo nimepigia waga na bounce. Kwa nili bounce. Kwa hiyo ni kama hiyo ni mute, hiyo ni mute guitar ambayo nilibebesha na marimba. Na bass pia, bass ni ya bass pia. Hapo tukiwasha na zile parts zetu string tunapata muziki unakuja sasa hivi. Tunaanza kwenda kule kwenye vile ambavyo muziki tumeuzoea. Kwa hiyo tukiwasha na groove yetu. Hivyo ambavyo vimelia ndio vitu ambavyo vinasikika kwenye muziki karibuni sehemu kubwa sana ya muziki. Lakini kama kawaida nikishafanyaga muziki wangu, nikishapiga muziki ambao mtu anaweza akaimba na akafanya vitu vingine, huaga tena akili yangu inarudisha nyuma na kuanza kufikiria ninaweza nikafanya kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mtu astuke labda au asikie aone ya mtu ame create, this is imagination, mtu amefanya, amefikiria na akafanya. Kwa hiyo baada ya hapo kama kawaida huaga narudi kwenye intro na jaribu kutafuta kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti, lakini kinaweza kuwa kinasikika vizuri na kikawa kina ubunifu wake. Kwa hiyo kwenye introduction nilipiga intro, na intro kianda cha intro nikitoa kwenye contact, wimbo ulifungua na intro ambayo imepigwa na flute za Indian za kwenye contact. Kwa hiyo nilipiga kwa intro ya mwanzo, intro kwenye beat, intro ilifungua hivi complete. Hiyo ni intro. So tukianza kwenye intro kwenda kwenye muziki kote kuko sawa, beat ndio ilivyo, beat complete. Lakini pia baada ya intro na katikati, mtu kisha ameshaimba verse moja lazima umweke kitu katikati. Sio lazima, lakini mimi mara nyingi napendaga nifanye hivyo kwa sababu mtu anahitaji pia amsikie msanii, lakini pia asikie test ya muziki, muziki unaliaje, muziki una nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo katikati nilipiga, I mean, mute guitar,
na flute, japokuwa flute nilipigia kwenye Cubase, sikupiga kwenye Fruit Loops, kwa huko haitokuwepo. Nadhani tutaishow kule kwenye Cubase, tukiona kwenye Cubase. Bounce pia. Kuna kitu kinakosekana nadhani kwenye sound hapo, kuna flute inakosekana ambayo nilipia kwenye Cubase, lakini naweza kupigia ukasikia. Just like para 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 hapo akipo kwa sababu nilipiga kwenye Cubase, but iko hivyo. Hiyo ni sehemu ya pumziko after, yani baada ya chorus. Chorus, tunaenda kwenye chorus ambapo ndo kuna kitu ambacho mtu ukikisikia unajua huu ni wimbo fulani, hii ni beat ya wimbo fulani. Tutaenda kwenye sehemu ya chorus na nadhani ndio ni sehemu ambayo inamfanya mtu kuna kitu ambacho mtu akikisikia najua huu ni wimbo wa Mariona, ni wimbo fulani. Kama kawaida waga nafanya vitu kidogo ambavyo mimi ndio waga naviwaza mwenyewe, na kabisa kifanya kitakuwa kizuri, kitakuwa kikubwa na kitanitofautisha mimi na watu wengine, kitatengeneza ule utofauti wangu. Unajua kwa sababu muziki ni creativity, sio tu kupiga, inategemea wewe unafanya nini, watu wanafanya nini. Pia fanya kitu kidogo ambacho kinaweza kukufanya wewe uonekane mzuri, sio haimaanishi wewe bora kuliko watu wengine wote, but ni kinaweza kukufanya pia uonekane ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sehemu ya chorus ina kinanda ambacho ni kimesikika sana, lakini kinanda kikuwa kimoja japokuwa kinasikika kama kimoja. Kwa hiyo hii nilipia kwenye plugins za kwenye fuelo za kujia, hii plug ya kwenye fuelo kabisa, ndugu zangu wa production anaifahamu. Kwa hiyo cha kwanza nilipiga hivi. Nikaibebesha na hii. Na kuna kimoja nilipiga kwenye second, ina maana inapiga kwenye ambavyo tukivichanganya unapata ile. Yeah. So ambapo tukichanganya na muziki tunaanza kuwasha vitu, tunaanza kusikia test inakuja ya muziki kamili wananikosha. Kwenye biti ya unanikosha ya Mario ina kinanda cha kwenye chorus ambacho ndo kinaongoza chorus, manake ndo kama kinaimbisha, kinaanza alafu yeye anakuja anajibu yale maneno ambayo kataja wewe unanikosha. Kwa hiyo kinanda chake ule muziki wake ambavyo ulipigwa na sound yake ilipiga hivi. Hivyo ndo ambavyo nilikuwa nime create mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukafikia tu, hata mtu hata kama akiwa imbi unaweza ukakaa ukasikia tu beat the way ina sound inakuambia hivyo. Yeah, hivyo ndo vitu ambavyo nilivipiga katika beat ya Unikosha ya Mario. So mpaka kufikia hapo muziki wetu, muziki mzima tayari tumeshakuwa tumeupata, tumeshakuwa tumeshaupiga, japokuwa nilikuwa na play kwa parts tofauti tofauti. Kwa tusikilize beat ilivyo sasa hivi baada ya kuwa nishaonyesha kila kitu ambacho nilikipiga, matokeo sasa, matunda ya kile ambacho tulikipanda muda ule tunafanya pale. Kwa hiyo beat tukaisikia imeanza. Marco
Yes, sure, hivyo ndo jinsi ilivyokuwa. Mimi napenda sana kufanya kazi na Mario kwa sababu kwanza mchapa kazi, pili mstaarabu, ana hekima, msikivu, mnafanya kazi, mnashirikiana, mnafanyaji mbunifu, ana vitu anavyofikiria, kuna vitu anavyofanya kwa pamoja. So mara nyingi nikiwa na session naye naona ya tunachokifanya kienda kutenza kitu, na kama tulivyoona tumepata smash song, tumepata ngoma nzuri, tumepata ngoma ambayo imefanya vizuri na mimi kwenye upande wangu imenisogeza kwa namna moja au nyingine, lakini yeye pia kwenye career yake naamini kipo kitu imemuongezea. Kwa hiyo hiyo ndo session yangu ya Unanikosha kwa leo. Nadhani bila shaka tumeenjoy, tumeridhika na tumefurahi. Mpaka kufikia wakati mwingine, naweza kusema asanteni sana, karibuni sana. Msisahau kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yangu, kwa sababu hiyo iko ndo kitu ambacho kinipa moyo na kitanifanya endelee kusoma comments zenu na kujua nini mnahitaji zaidi, nini kiongezeke, nini kipungue, nini nikifanye kitawavutia zaidi. Lakini pia unaweza ukachagua session itakayofuata, unatamani wimbo gani ufuate, wimbo wa nani, na vitu kama hizo. Kwa hiyo endelea kunisupport kuenjoy muziki mzuri. It's a 2020 Imagination Sound, kunisupport mimi na support Tanzania nzima kwa ujumla na career ya muziki wa Bongo Flava.